niko corona hiyo shangia hivyo epuka mikusanyiko ukiona dalili upesi toa taarifa maumivu ya mwili kukohoa kupumua kwa shida kukosa hamu ya kula kuhara kutapika ni corona corona hiyo corona hiyo corona ni hatari na inaua kwa njia ya hewa inasambaa unapopiga chafya na kukohoa ziba mdomo unapua kwa kitambaa serikali inapambana jukumu letu kuungana nawa mikono kwa maji safi na salama ewe baba, ewe mama kuwa makini tena chunga sana kugusana, kushikana kuwa makini mchunge wako mwana ewe baba, ewe mama corona hiyo corona hiyo Limeletwa kwenu na Radio Sauti FM Stereo.